hapa. Nimechoka mimi kuanzia sasa na maisha ya mume wangu. Yaani kama nivyo juisi siuzi tena. Eh? Unyanyapa, hawataki kununua juisi mimi nakohoa. Umenielewa? Kupona kwenye leo uponi. Kila siku unaumwa kwa kitandani. Nimechoka kwa kuuza juisi. Wewe unasemaje bwana? Acha bwana aje kunisumbua bwana. Inabidi unyanyuke na hospitali ukapime. Ukapime nini bwana wewe? Sasa tena hapo mpaka lini maisha haya? Acha bwana mimi naumwa bwana. Sasa ukiumwa ndio kae nyumbani. Mimi kwanza nimechoka kabisa kwanza nimechoka kabisa nimechoka. Yaani leo nimeenda kupima nimejikuta na maambukizi. Yaani leo kumbe wewe ulikuwa unajua ndio maana unanilazimisha mimi niende nikapime. Alafu leo ndio utanieleza. Unajua usichanganye, usichanganye wenyewe. Nakwambia leo utanieleza. Baba wawili. Yaani leo ndio utanieleza. Baba wawili, mama wawili. Unasemaje? Sasa hivi. Habari mama wawili. Nzuri. Nakwambiaje? Unasemaje? Nimepita nasikia mnagombana. Hebu tushirikishane. Kuna nini hapa? Niambieni kuna nini? Yaani nakwambiaje? Suba walika enda huko kwenye mambo yake anakuja ananikarapia. Basi ni mambo gani hayo? Ah, mambo yake atajua mwenyewe huko huko. Baba wewe ni mambo gani ulienda? Yaani huyu mwanamke yaani leo nimeenda mimi nilikuwa naumwa. Akaniambia niende nikapime. Kumbe yeye alikuwa anajua tatizo langu nini? Si ndio bwana? Kwa hiyo leo ndo akaniambia nenda kapime. Mimi leo naenda kupima najikuta na maambukizi. Yaani huyu leo ataniambia. Sasa baba wawili, mama wawili, hebu sikilizeni. Nasema hivi. Mimi ni mwalimishaji wa jamii kutoka Pasada. Nimekuja kuambieni tuende kwenye kivuko cha watoto. Bunju, je, mko tayari kwenda? Sawa, tuko tayari. Tuko tayari lakini tulifikiria kwa kidogo hilo. Haya, sawa. Wapendwa, tunaofahamu mlima Kilimanjaro? Ndio. Mlima Kilimanjaro kikawaida huwa unakuwa nini? Na barafu au hauna barafu? Na barafu. Asante sana. Sasa huu hapa ni mfano wa mlima Kilimanjaro. Na hizi mnaziona ni kama vile nini? Volcano. Volcano au barafu ile, si ndio? Asante. Sasa katika maisha ya kawaida ya binadamu yeyote yule anazo hasira. Urongo kweli? Kweli. Sasa zile hasira huwa zinajitokeza kwa mfano kama vile huwa nini wavo? Volcano. Kwa hiyo inapasuka. Au unajabu ulikuwa una neno unataka kusema? Hamna, hata mimi zamani nilikuwa hivyo hivyo. Yaani naweza nikabatwa na hasira, ikanipanda volcano. Ndio. Yaani kupita kiasi. Asante sana. Tumemsikia mwenzetu? Ndio. Asante. Lakini volcano kuna wakati huwa inafika inatulia. Ndio. Asante. Basi hata bado ni mfano wetu huu kwamba mlima huu unatoa volcano. Lakini kuna wakati volcano inafanyaje? Inatulia. Hata binadamu tu hiyo tunakasirika lakini kuna wakati inafanyaje? Inatulia. Asante sana. Mume wangu, baba wawili, ndio umesha kufurahia na mtoto wetu. Eti muni, eti zura. Galo pita sindele tugange ajayo sasa. Tugombana tungeachana. Tungeachana tutakelewa na nani? Huku familia yetu natuona. Tumeonyesha picha nzuri kwa majirani. Yalopita amepita bwana wewe. Huko bwana kimesaidia sana. Eti watoto wetu tuko nao Zura, Mohamed. Muni eti sutasoma mwanangu. Sawa, Muniena. Jamani Mohamed. Tungeachana bure baba Mudi kwa wakati mpumbavu. Watoto wetu ungepata tabu. Sasa. Tunafurahia maisha. Wewe unaongelelewa na nani? Nashangaa wewe. Watoto wetu wote zuri. Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi. Alafu nilikuwa na hasira. Mwanzo mgumu. Kipindikie. Mwanzo mgumu Tanganyike. Yaani niko natamani niko hata nikukamate nikunyonge. Ungenyonga sasa ungekuwa na nani hapa? Eh? Yaani nikanasema wewe bora ni mnyonge kabisa niende mahakamani. Mambo yashapana.
Jamani ndugu zangu, nashukuru kwa kutukubalia wito wetu. Sisi wenzenu, mimi na mume wangu, tulitoka tukaenda kwenye kivuko cha watoto. Kwa hiyo hayo tuliopata jinsi ya kulea familia, tumeona ni vizuri na nyinyi tufanyeje? Tumimpatie. Nimesikia jinsi anavyoambieni mama nani eh? Yaani sisi tumepata elimu jinsi ya kuwalea watoto. Na sisi tumepata mafunzo kwenye kivuko. Tulienda kule Bunju kwenye kivuko cha wiki mbili. Umeona eh? Kwa hiyo mafunzo tuliyopata yale tumambia kwamba sio kwamba ishe kwetu, yani tuwape elimu na nyinyi ili iwasaidie. Msipende kuwanyanyapaa watoto. Mwe na upendo, tunajifunza jinsi ya upendo au hasira. Mtu anapokuwa na hasira huwa zinakuwa juu. Yaani tunaita volcano. Unaelewa? Pengine unaweza kuwa na mtoto wako akawa anacheza nje huko. Kwa mfano, akaja kukwambia mama, mimi anakuja haraka mbio, mama wewe kama wewe usijaribu kumwambia toka hapa. Inabidi umsikilize. Eh, unjui ana tatizo gani? Hata kama una mgeni unamwambia subiri kwanza kidogo, nimsikilize mtoto. Ana matatizo gani? Alafu kisha ndio unaendelea. Mmetuelewa kina mama? Mmetuelewa eh? Jinsi ya kumiliki asira zetu. Yaani volcano inapanda, kwa hiyo ikipanda volcano na kushusha ndio inavyotakiwa. Yaani mtu anakuwa na hasira afa anafanyaje? Anaituliza hasira zake kidogo kidogo. Asanteni jamani kwa kufanyaje kutusikiliza.